Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuongeza swali nyongeza. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka kujua tu, je, serikali sasa ina mpango gani? Na hili swali tumeuliza miaka mingi sana. Hakuna kumbukumbu zozote za wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ambao sasa hivi majina yao yangeweza kuwekwa kwenye uwanja huu mkubwa sasa wa taifa, kumbukumbu zao na kuinspire wachezaji wengine vijana, na wao waweze majina yao yawekwe katika viwanja vile ili na wao waweze kuboresha. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imefanya rekodi kubwa sana. Miaka nyuma Kibadeni, Maulidi Dirunga walichaguliwa African Combine. Nataka kuuliza serikali, rekodi hizi wanazo? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Azan Zungu, mbunge wa Ilala, kama ifuatavyo. Swali la kuweka rekodi ama picha katika uwanja wa taifa kwa wachezaji wa zamani si tatizo kubwa, lakini picha hizi ziko wapi? Kuna tatizo kubwa sana la kumbukumbu. Picha pekee mimi naikumbuka tulionayo ni ya Jela Mtagwa, za Moyoni Mogela, Sande Manara. Na kushukuru kwa ushauri wako. Tutafanya kila tuwezalo tukishirikiana na idara yetu ya habari maelezo tuweke baadhi ya picha hizo katika uwanja wa taifa. Lakini Mheshimiwa Zungu, wewe ni shahidi, wachezaji wetu wa zamani wengi kuwapata imekuwa shida. Jana Mheshimiwa Mustafa Akunai aliniambia habari za mwanariadha wa zamani wa Tanzania ambaye yuko kule kwao sasa hivi anashindwa kukimbia, na nimepanga baada ya bunge hili nikamtembelee na kumuona, kwa sababu huyu aliwahi kushiriki michezo ya Olympic akikimbia bila kuvaa viatu kule Montreal, Canada. Kwa hiyo ni kuombe kwamba katika swala hili tushirikiane sote, na wewe ni mwanamichezo wa siku nyingi, inshallah Mwenyezi Mungu atabariki.